kugaika. Yes, karibu sana mwenye wa Saturday. Ndio je soa pura pitavere mwa wa Oge TV leo kagira mwenye wa Saturday si adatha mugwaja. Nyenye adatha keda. Na studio dia yuko mwenye wa Muthi he mudo aikia guka guku. Yego turani wewe atulia kwa guku na nikia kaga nigetha muturi ugithi na mbere. Karibu sana mgeni wito. Ah, okay ana take time. Gai. Kariga ne iro adu. Eti ekimani waema. Ah, sa wenu. Jitago stanu. Kari wa mwakimioka na rudhi na mbere. Sawa, kejo kireria ringi. Thank you muno mwireri gwa kujita kwa Kari wa Mwangi John, Kari wa Mwangi. Na dire na udimu kenu muno o kumaria. Jirega guko ona dire niri. Na kioka na mwireri wa kunuko to ina thayo, nuko to ino gima America ini akumenyereire. Aga na twirega ina tarugetie mwaka ni twakiurugirie. Na nikio ndi ha guo. Guga gumono go cicokere kwi Ngai nuko na twete thayo wa ngoro na gatuho gima wa mwire. Dina thayo na dina thayo na gima wa mwire. Na gake na muno gukoro wi hau na ni uradora na ni ngamea ni urakenyona oto ndira kuona uguo ndurete nginyo ariwo ni kindira uga niguo ndira uga ndira uga asan sana ni turacokereria yes ikoreto ngiaria muno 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 yes ukoreto kwana atia guku kwato wi kwega twakona andu aingi muno thini wa show yes na ya andu aingi no ndari decompose ri thiko ici niguo ngakorwo ni ye ngiri na tigete mutukani tugu hana ngakorwo I we na ndurakinye mwaki wa imwe ndona Ndode jo kesho ni athira ri. Yukoso. Ona ni tora ko ni komete jita gwati. Yita okiari wa mwangi. Ehe inawe. Itaba ni jita ojose. Wapi wapi. Oh, ni ata uracho na yuko. Eh. Lesho ita wa mwaka wa TV. Ni weno. Eh. De TV ni. Eh ni, roba wa ku. Na yuka ada mugoja, chana ada mugoja ginya ira ada keda. Yes. Na we no tere faka suino. Oh, ni yeru host. Eh. Ah, thank you mone kudri. Le udira bere ugo ni kiki thari kana. Ah, mutumia wakwa. Tumia aku ni ora turai a ora ora aku lile waku. Ni amai na kiri turai aku. Ni uti gua kiri aku aku lile waku. Ni ni. Kalau aku nanya heu dogi turai ni. Ni ni. Nana kini ona aku kira kikuracho. Eh. Kikuracho. Ki eh. Kinanja. Kinanja. Ni amana kina kukula. Kama di chamuguni. Eh chamuguni. Leuni yes. Dia dari uti na bere. Aku tabari lazu. Uli awe kaga. Ini. Tapi ni orang lagi dia. Na kira moyo rio. Yes. Rio oka to ni ugoka. Yes. Dikaria riki. Ketuona rio ngiaria. Ai, uke mwana, kai kwera idelito. Ni mori madi meriga. Riga. Ada ise da beo jiria tiriri. Ukoto shi kurete hana. Shi kurete shi jega. Na every Saturday moyo rio tuka kona ake. Yes. Ako ngimurera ageri tofauti tofauti. Ya bere ngikona mudu etago MC Shady Classic. Ni oh ndai kana jameyo. Eh. Ya kere ngikona mudu etago Igaja the Captain. Ni wo. Na ya gatatu ngikona mudu etago Murimi Kings. Yes. Eh. Na ya kadu kayika. Ya kana ngiuka nawe riu. Oh oh nikyo ande guku nikyo urakure right jikaita chumi ngitari guku inya au adi karite inya na inya uikara ri hei ngiutari kuo oh eh ugo ndi muikara muikarangu hei nikyo maundu maitara ta kumaririka yes yes asante sana thank you muno mireri wakwa thank you muno ndenda utakura ndu area ta tukana ana are makoto mekuo eh kana mugwaja kana mugwaja ni waone ndio niweze kuwatambua yes nitambue wawili watatu yeah. Kwanza Kenya dirili huko kwanza kwa hii group yangu yenye tulikuwa nayo kuna wasio wanaitwa Jimmy iko Jimmy iko Innocent Mfarme yes iko Raz mwenyewe kuna Tom the driver na wengine Sam kwenda kimatari huko mziri na waona sana asante sana leo nimesema niwatambue nimewatambua sana sana yes. Na kuna mtu anaitwa etago Tom ndiye kidogo tunamatiguaga oh matigu akire ya naye ari ni mudu ishigwiraga oro wacio oh siane na ongea Kiswahili kinajua kwamba mtambui Kikuyu lakini kuna imbo moja najua mnajua sana inaitwa Three Reader hiyo najua lazima mtajua wana Reader Reader hata kama haelewi Kikuyu yes asante sana kuni dauma ni wagano niko ni kwari hiyo haya todi mwana huyu ngi tigire mwana wa group ino kana kuna joy gazeti ntoka kwa waku yes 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 ndio ni twakogana ni tuli
Austin anasema yes. Anasema Austin, Austin anasema niko ndani ndani kabisa. Thank you mono. Yes. Austin karibu sana. Haya, hena mudogo wetuo wetuo Jose Wadhika, oh, Saguma Blantona. Yes. Shiro sister yako asanti yo Tom ndako na ligi. Dungumule. Karibu Pau. Na ndao na mudo gito Daddy Gashenga. Yeko nite na huko rokuo. Niguo. Ah Dani, ena yes. Joy Lucas. Yes, Joy Lucas. Joy Lucas ni yike muno. Joy Lucas. Na Lucas we Joy nule rebo ruaku. Ni yule nkiria Tulucheze. Yes. Ulunete. Ulunete? Tulucheze. Tulucheze turage. Purete, purete nasema karibu arabu atiriri ajira, oh anasema atiu, azikuoni nakwambia niko huku purete nasema yes. Oh nimefurahi sana yes. Asante sana, tuko karibu kwenye hii show ya Mwago wa Uge TV kabisa. Yes, tadora mwana wako na ina mudurona. Haa, mwana wako mwana wa Facebook daura muduretu waliri. Aha. Ya, daura muduretu, Jose JM, kiundi bro, naweke moja ya Kiswahili bro, nye daona. Hapo tumwikiri bro wa Kiswahili, na show iko sawa. Tutalueka. Tutalueka na lusikike. Yes. Kuna mudu wanaitwa, John Kimani Washiku. Oh, mahengu. Aja akidio mnyonyi, mnyonyi kwa. Nancy Joroge, Esther Gakuru, Kagosho, Sek Mary Sera Sera. Masarimio Mote. Yes, Modogire to Lady Mwea Anita. Hi, tune from Kenyaga. Nicheze ya Lady Mwea. Digago Tiga. Tukiluona, yes, tutalucheza. Tutalucheza. Yes. Yes, yes, yes. Hata sindikoto lina huru. Ehe, tajiradiri. Tutuireku. Nye. Hasa. Watikita wae, nye tutuireku. No anyitiruo anyitiruo no kire kio gikuru ira body kire kio era nya idirire muiro niki wae kio ri ogithiku ginyito ni thege gi kana eh anyito ni thege gi ka ni gi gi mi anyito gikuru hiro tumiro mvuto eh wazire ko ana de atumire ki akasi ayo eh na ira kasi ayo eh mudu eh mutarukire muno eh no ara muro ya tangiona no mutaruki ugekira ati aku ya no mozibi wa ero na mozibi wa ero ko ai ka baini Tiko areu. Ah, eh. Eni. Tujua indo sio nzairo ginyanyeki. Ko. No, okay. No turapita gucera. Kundu gitagwo Makueni. Makueni. Eh. Kunu gwa aki, maembe. Makueni no maembe matheri. Eh. Na maembe ma uginya makura ginya nyumba. Ginya nyumba. In fact kunona mudu agira nyungu na kubine maembe ratheru. Ukikindu kingi. Makari anyo na magi meru. Mm, ginya fea ri. Baya na maembe. Ukiona ginya na ginya conductor. Eh. Awo amunegera kunegera ikune yebe ukamuneke mukari yaku mole kali yaku ati ukamunegera maembe matatu awo sokiria kienyu eh u ni gucie fie ari ho kuri kudare kuduta ku ikabaini ma kurari ku ku ni to ari nawe ti kurari ku we tu ye uwi eh na ku makueni mau ya ate matu makueni mau ni madre ari ku we to ni madiza yena makueni na machakos Yes. Kwa Alfred Mutua. Yeah. Na kwa Alfred Mutua ndio mudu chini utite hira bonye. Ya utite. Na ve kau kau no kanegero giti ki mana. Ona guito. Nya da ona kurute. Kuti ndio. Kuti ndio roku. Za eh, au Mutua. Mutua kwa no negero gatiga ka mutida mukirira. Gari muri he. Eh, mutu chini no utite hira. Ata ju we. Eh. No ri uri ko da sherire. Eh. Oye tuma jo kenge ndaina. Eh. Ni kudu uto nya daro. I don't yes. Ginya to gitete. Twari kayo finishing mwako yo. Nyadaro nyadaro kudu kuni guthondeke oni atwagite mitragi tuzero ngiwiro nginya mitumuka hakaragi ee na tugeka mihiga o muthine muirie finishing nginya finishing eh fara fara asi ana hafu mene mene transes kime miari ari tetera mwega muno gumo na wacigo coke thank you muno ate kwenda leader sita we otherwise na ndira chokiro riki unyanie tariki handa mariku ni kwega kuko na migunda mingi muno ni ngi bakti re para cia kuni njega fiu muno nyanie edo ari kuo ndari kuo na dai tukire urathire makueni ukihitukira nyanda ugithi kuko ngi Edara ko itu kira. Ego itu ko doge ikara. Lu dau mari. Ndabe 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 itu ko gutona isiolo. Eh. Oh, ana kata
Ukitaka kufika pale ile soko, nyorosa na iparapara, ukifika kuile parapara, wacha ndo mama nauza mandizi, kuna kisiagi, wacha na kisiagi, ukisikia inaguruma, ile si nimepeleka hiyo kitu ya hiyo ya kerere, nyonga, ukifika hapo, umepika. Uko silizia sasa. Aje silizia na sigara gara. Kuguwa ze na kibabi. Kibabi. Nimetembea hiyo presi yote bwana. Na leo huyu kudongi kimeroho roho. Nimekunyita. Roho mwako wa witi. Eh. Ukimera ati leo. Na kidwaili. Kidwaili. Kuna mwigudhe na kidwaili. Nimetona kwa umwami. Eh. Umwami. Mimi ni mimi ni mtabadili. Eh. Mimi ni mtangazaji. Na kuanga kurekwa kwa uchinga. Eh dogi wa oge. Oge na kidwaili kwa tena. Werevu. Eh. Well, ni niko kule kwa Elevu TV. Lakini napelekanga ile show inaitwa utoto. Utoto na ujinga. Ya ya werevu. Eh, utoto na ujinga werevu. Sio tikite ndani. Ah, siko niko drari. Ni jera kita muno na gasho kike ikago. Na ni zone la opportunity. I have. Eh, kabla. Akwa siku dwa ya kiro tu aliuti. Ene siku dio miende hiyo to dogate mami to da sevira pesa. Eh. Ugo doki doki ra kwa rinde de nyari hiyo mungu. Kabatawe te kagati. Ite kagati. Kabatawe. Eh. Ona mami ra kumira de ra tuari. Aku uniki huai huai. Tudu huai. Tudu huai. Aku ati sata de mudi etua. Mudi mu egati aku. I. Eh. Mungu na ande aku ni na miji kwa na kuano shoto je mudi etua. Ni wadi tu mungu tuia tuai shiyo. Eh. Mungu nuko kwa kiana ga. But now ni wagi ropo chini tete jaga agus. Yeah. Ano kwa sera ga. Yes. Eh. Tutu kiona ni amari kiti kuingira re. Yes. Oko kwa TV, muna Facebook, ada amari kiti kuingira tu doyo. Na mtu mengine ma mengia. Yes. No kina oko ropo inao. Ketua na niyama likiti ya kuigira. Mwena waku nora na mudo? Ehe. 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 Anaitua Jeff. Yes. The journalist. Ehe. Uh-huh. Anaitua Niko Ndani. Uh-huh. Piga shout out. Yes. Nimepiga. Yes. Na Jeff utambue hii maneno wa suku moja kuja tufanya show na ee. Ehe. Ehe. Moderator liri. Mm. Ehe. Ehe. Margaret Muradi Mwangi. Mm-hmm. Emana wada ndora naranga nimesalimwa sana na Aunty Shiro. Mm-hmm. Aunty Shiro ndata itu akoma na wada ndora. Ile ajeta to nda kwa rageria. Ureko. Oh, rageri ni ureko. Oh, by the way. Eh. Ana je tana ke jeriria. Ndiko no mara to mana. Mm-hmm. Ni mudu itago Magritte Murathire. Yes. Mera bo mena mudu itago Ninjo. Ninjo. Mm-hmm. Ebo to kuru eta to thake. Mm-hmm. Ninjo ribora thaka muno ro raino tari. Nake continue ya ikolino thauti thaka muno ni eh mena ninju ukwerie filida ndukwe eh gaisho tage ko do trawe za filida ndoge kate ah you're not going anywhere pianist Jose eh Jose the editor na mudu wetu wabo yu wajimi jiwel hapa kabisa nidaku wana mudu wetu wabo yu wajimi oh wabo yu wajimi ire mi producer wabo yu wajimi ire numa habere ito oh ti producer waki ayasu Oh, eni. Nune wajira ya dha kire sponsor. Kedu kene kedu ndoku. Tio siyo. Ii, ah. Mudo wa dha sponsor ni yule ya. Nizisa. Nizisa no yetu. Nda kieza. Na kwa higane. Eh, eh. Well, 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 well. Mwilo ya ni tondora huo kiali wa mwaki. Da ya hae kia kwa higili ya mwaki fiyo. Eke, tuthi ya breaki. Aya ndio ya breaki kia ya mwagi. Naona bro yako anasema nicheze free reader. Tutacheza. Free reader, tutacheza. Free reader. Eh, tuthi ya breaki, tushoke. Ginyawe. Oh, ginyani. Kiodo. Tuthi ya breaki tushoke ya duka na maundu mangi maingi mega. Tuna kaka kia ya mwagi ni kuhoria mwaki. Breaki dia woku. Tumia. Oh, dia woku. Ntubiete. Mama, no ni mega. Da. Oh, muda pati mau kira. Eh. Oh. Eh, ini beri juga kira. Tak kira kira.
Kuina rururu ikatho kuriwe fafa Goro ya kwera hage mawi